Oh,
간다구나. 이 사우피아스 하비는 구루마 쉐메기디 다니아세오. 우리가 펜가요. 에라코라도 에라키니 케이나 하라가 비자 코닝게 엔토한테가 고리에 틀라이라 에바 코바나 에바 코바나 와누 이리 마치도 하게 키우던거 에스마리 아 엔테다가 콘서 나마 호야 콘서 언더라 에 언더라 시작은 막 단가서 그리고 에바 또 이렇게 키우야 두나 코바나 이쪽에 집에 있자가 에라키니 에부인게란 톤도 como a nyesho fano lakini ukura mwisho izi kwa hondo na zaidi lure ya ikoro wikwa ena taharo na yagi kawa nuna wiyo nani ya wibe harecho kwenge lagu mba ginge wako waka geki ando ije toko la girelo ulo kikiwa sukira wakale vista kama geni sukira wakale geti wali ya wa shoshu na kushu wa shamkaya iti kikiwa liya mpaka maka kare ningu kuru mmo Kutoa mbele yangu baka shirinzi rangi mokubali na. Mimi mimi. Mama. E kuna shikini kwenye kwenye kwa na kuyam baka giki. Emele. E na nani niko tali? E na nuka kwa ili niko kwa story baby ki kwa kiswahili kwa story baby ki au kwa kisukuma ikawa ili kita boi chia kwa sagala. Enane kubana yenda, yani Ukumana kwa shinde kita pole pole, eko tu muna kuhirira Pala kwa kanya? Ea toko togo Ano kampani nyanda? Yanta sera? Ano chike nyanda? Ebu kano yanda besho? Ebu tasite? Aduje inani nana ili kanza utire ni shirira Ukima kwa shindu kita ziki kumo Tuki mara ije Ibu wana tukumala kawano Tuki ke tuki sanga nije Mte ni kaka wopi ya zina wale Tiri kwa kete Echola ka Auna kwi nufano Aduje ini chora ya kari mpuri ya kiki Obote ya chikamuru ya waka waka eba kwa shone ni nane yomba Ina kusanga mbaya maoli haga ya mji ni kama mpaka nusadwa Ike makukwe chula Sikia sauti ya zahabu Eni shume hili kwenye uwe Dami ya sayo mbuta hii Mita kukwe chusa hii I love you, my love.
Thank you.
E
Nothing.